ya kuhitimisha ligi ya Oburu Under 13 ndani ya Bamburi Pama Sharp Ground. Katika michuano yote iliyochezwa, kijana mahiri wa Good Hope Soccer Academy Mohammed Mzee almaarufu Babaz alijinyakulia viatu vya kusakatia kambumbu. Kiatu hicho kima chake kilikisiwa kuwa 20,000 pamoja na certificate baada ya kuidhinishwa kuwa the best young player of all the players waliocheza ligi hiyo. Tushuhudie alivyokabidhiwa zawadi zake huku mziki ukitawala anga. Kadhalika tulishuhudia mbwembwe za MC wa siku hiyo. Wapi makofi? Yeah, wapi makofi? He has been one of the best young player. Coach yosema atampatia mwenyewe. Sawa coach, tafadhali mkabidhi mikoba mwenyewe. Podium ndo hiyo. Wapi makofi? Wapi makofi? Makofi ya soshi nyinyi. Wewe mbona makofi? Makofi. Wewe. Sawa. Asante sana. Kwa hivyo thank you so much. DJ, eka kidogo, jua watoto lazima furahi. Ngoma, sawa. Cheza kidogo kwanza, cheza. Alafu kuambia na kutia nini. Wewe cheza kidogo kwanza. Baba cheza. Uje kucheza. Sawa, kwa sisi. Wakati wa kukabidhiwa viatu hivyo, Babaz alitakiwa kudance but alishindwa akidai hiyo sio fani yake. MC Machachari alimuonyesha jinsi ya kulengua. Watu waliofika kwa finali hiyo walibambika sana. Hoi, shangwe na vigelegele vikasikika. Hongera sana mzee Babaz. Kategori under 13, tuashukuru sana, tumeshamalizana na nyinyi. Kwa hivyo kama hukupata leo unafanya bidii, sio tu kwamba wewe pia uko down, ni bidii tu kidogo.